Hey, popo, calla, digo. Yani nilikuwa nakuchungulia hapo dirishani, nimeona kila kitu. Alafu wewe kumbe ikifika zamu yako ndo unamwagia mwaga maji tu kwa makopo mawili unajifanya umedeki eh? Kwani mama nyumba shida gani? Mimi bwana chioni huko nimedeki vizuri tu jamani. Ah! Kideki chioni. Bwana wengine wakideki za mzao unakuanga umekaa kimya tu. Mbona wengine wanadeki mimi sijawahi kuongea? Naongea kwa sababu nimekuona. Umemwagia makopo mawili tu unajifanya deki unajifanya strike queen eh? Unajifanya strike queen ya ulenga wewe. Kama nakushinda uhame, unamwaga magi mawili hapo udeki vizuri usugua hizo tiles hapo zikipauka utanipa hela ya kuna tiles mpya. Usije kanifubaiza chumba choo changu, usije kanifubaiza choo changu. Yaani nikifagia nje maneno nikideki, mbona wengine wakiwa wanafanya usafi unakuwaga kimya, unashinda gani na mimi mama nyumba? Au kuna sababu nyingine? Sababu gani nayotaka kwako? Kwa kipi hasa? Kwanza wewe kama choo hivyo unashinda kukideki vizuri, choo hiyo kimegagada. Uko chumbani kwako utakuaje? Ah, tuache uko chumbani kwako. Uko ndani mabibi wewe. Maana wewe mtoto wa kike. Na wao ni huruma bwana mabwana zako wana kazi. Labda na labda kwa vitu. Ah, kwa kweli mambo mabaya kubwa wewe. Maneno yako kwa mimi naona utakuwa sababu nyingine na mimi. Kwa sababu kama swala ni usafi choo hiki hapa kisafi, labda kutakuwa tu kuna lingine. Maana maneno yako ni makali mno. Makali kusema kisu. Makali kitu gani? Kama mimi nakushinda hapa uhame. Mimi wakati najenga hapo nataabika kujenga nyumba kuwepo. Eh. Haya wana wa mwituni wewe. Usasema hivyo. Usikilizane. Mimi na mama alikuja shule mama nikisiku nyingi. Maana mimi nilikuwa nitakichosha. Hebu tembea vizuri wewe, tembea kwa kunyaza. Ni bango sio kwa nikija tajiri zangu hapa. Hebu tembea uko changanya miguu ipate hatua. Wewe salama kwa mimi nitasaidia kitu gani na wewe? Kwa hiyo wewe hizo haja zako zinasubiri choo kisha dakiwa kisha kwa kisafi ndo anataka kuingia chooni. Si ndio? Wewe mama vivona makasiri. Kwa mimi nisioge. Nyumba yako hapo nini nisiongee kwanza? Unanipangia kuongea? Unanipangia sheria kama mwalimu wazangu. Wewe nikatajeka ulikuwepo hapa? Ulikuwepo hapa? Kwa kweli basi ungetokea vyo vya ndani tusipate kelele hizi. Kwa mtu atende chooni. Uyo vyo vya ndani kwenu kaombe mjomba wako, marebibi yako, shangazi yako kuwekea choo cha ndani. Kwa hiyo mbangu usinipangie masharti. Nakushukuru na nichelewesha mimi. Tena siku hizi tangu upate kazi wewe unakuwa umejishaua kweli wewe. Bwana usichanganye unanichelewesha. Kushinda nyumbani hapa, tuchachuane tuchambane. Kama wewe unajua kuoga eh. Unaoga na jimwagia, unakoga na jimwagia. Thank you.
Vipi tena hapo dishe wewe? Baba huyo. Nini baba sio baba? Dishe wewe vipi? Mimi leo mama mwenyeba hii mali ananifanyia vituko kwa mama. Sasa anachukulia nini? Jamani. Embe. Kuna kile jamaa. Mama mwenyeba. Lakini nasa ndo bana niko hapa. Wataka nini sasa? Alafu wewe kwa heshima, kwa adabu hii, wewe bwana tunamtukana mama mwenye nyumba. Na kutukana sababu hii nyumba sio kwako, hii nyumba yenyewe ya ofisi. Umeachiwa nakana. Nyumba ulisi wewe ulitoa nani? Kwa baba yako kisha adapta wewe. Uwezo kutengeneza wa kujenga nyumba wewe hauna. Kwa jinsi ulivyo. Kwa umbea tu kwa sababu umeona mwanaume ni mwingi gentleman. Ndaye na mimi nikambe mambo unoje kusikiliza nini sasa? Mimi nimekaa pale na kila nikisikiliza bila usisikii mimi. Abiasha ta mziki. Kimya kama vile nimekufa. Kitu gani? Basi fanyeni mambo walioleta huko baba ndio unataka kutuwe. Awe kazi wewe sana. Angalia umi uliokuwa nao na matendo unayofanya ni vitu vivi tofauti. Hata kama mambo ukiona utapata faida gani? Hauna hamu. Nani asiyejua kutinduana? Kuna kitu gani cha ajabu? Nani asiyejua kutinduana? Kitu gani cha ajabu? Hakuna asiyefahamu. Kama kazi imekushinda wewe zai wewe mpakaji wangu ni kuniingia mimi mondani niende kampe bwana wa banda wangu. Kama kazi imekushinda. Sina baya. Yaani hicho ndio chokiacha. Wewe na kuhusu nini? Eh? Nimekuja mwenyewe kwa miguu yangu. Alafu wewe unaniambia fanya yeye kuleta inakuhusu nini wewe? Kwanza anajua kilichokuleta hapa. Huyu mama anajua kilichokuleta. Anasema anaambia wanao na mambo anaofanya tofauti jamani mama mwenye nyumba wewe. Anataka na yeye. Baba tunakushinda. Wewe ni kabisa bwana huyo. Niende nikakupemba wewe dada uwani kutoka injoni. Mimi nikutake wewe. Eh? Sasa wewe kila simu mkomaa sababu nikikugusa afanye na naumia kama chuma. Bwana ongea wewe. Maana mimi hata sisi tulichokuongea na mama nimechoka na tabia zake. Mama jiangalie ni mtu mzima. Angaya. Mbizia mbizi sisi. Eh, usinishike, usitie nuku sisi mimi. Wewe mama baba wewe. Usitakashasa sasa kwenye mguu wangu. Nimekushika kidogo hapa nimechunika sababu mgomaa kabisa. Eh, nimekaangana kuniwasha wewe. Namjaacha tamu siki. Usisikii milio yoyote. Fanya kazi ile kuleta na wewe. Inakuhusu wewe mwanaume na yupo. Ndio usijio. Unaotaka. Kama kazi imemshinda mimi. Unaotaka. Kama kazi imemshinda mimi ndio sina baya. Kama na yeye. Kisha kugiani yeko huku ni mabasi tu yiko. Mimi mama nisha Amegia paka puani. Yani amegia paka puani. Mimajino vilo mimajina kwa dabwa. Una sese, una. Una sese, una. Una sese, una.